Yes, bwana, big shout out sana kwa George Kiti Foundation kupitia kwa mheshimiwa George Kiti ameweza kufanikisha show kubwa ya Kilifi Fest ambayo inakwenda kufanyika. Ni kubwa sana, inahusisha wasanii wengi kutoka Kilifi lakini pia kutoka Tanzania. Tuko naye Mbosso tayari shati ya timu. Yeah, karibu sana Pwani. Kwanza utambie what is the feeling? Nafurahi kwa hapa. Na kwa mwenye furaha sana nikija Kenya. Mimi Kenya kila siku nasema ni nyumbani kwa sababu nikija napokelewa vizuri. Wengi wetu tumeona Kwale ilivyokuwa, mapokezi yalikuwa makubwa sana. Kwa namshukuru Mungu, ni baraka na bahati ilioje. Kwa nafikiri pia mheshimiwa George akaangalia akaona Mbosso kaenda Kwale, kaenda Mombasa, kaenda huku. Safari nije na Kilifi. Kwa nashukuru anaenda kunikutanisha na watu wangu wa Kilifi. Mimi sijaifika Kilifi by the way. Ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo nina shauku. Na naomba kwenye kuperform kwangu mnekee sio chini ya masaa mawili au matatu. So nahitaji kuperform muda mrefu zaidi. Sa. Yani watu watakao kuja kesho Kilifi kuaga mwaka 2023 wataenjoy sana. Kwa wote waje. Mbosokani nipo hapa. Sherehe zitaanza asubuhi, si ndio? Zitaanza asubuhi mapema pale. Vijana, watoto wale watafanya mambo yao usiku unavyoingia sasa. Ndio tunakuwa sisi watu wazima tunaenda kuaga mwaka na kupokea mwaka mpya. Bwana, amazing sana. Bwana, swali, mashabiki wako wa Pwani kila ukija ni kwamba wanakupokea vizuri sana. Sahi. Show zinajipa kabisa. Tuliona paka Boss Diamond juzi kawapongeza show kikubwa zaidi. Nahitaji kufahamu uhusiano wako na mashabiki wa Pwani. Unahisi uko vipi lakini pia unaweza kuzungumzia vipi wewe mwenyewe? Maudhui ya mziki wangu, mimi na mziki wa Pwani. Mziki wa mapenzi, mziki wa mahaba nao. Ukitaka mziki wa kiuno unakutana nao akina Selemani tunao. Kwa hiyo tuliweza kuchagua mziki sahihi ambao ni biashara. Which popote unapoenda na kwa ni rahisi watu kukupokea, kuupenda. Leo hii naweza nikasema mimi ni mmoja wa wasanii au naweza kusema ni msanii wa Tanzania ambaye anakuja sana Kenya kwenye show kwa sababu ya upendo wao na kazi zangu ninazotoa. Wanazipokea vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana watu wa Kenya, Mombasa, Kilifi, sijui Kwale na maeneo yote ya karibu kwa kuendelea kumsupport Mbosokani. Na kila siku nitaendelea kufanya vizuri kuhakikisha wanaendelea kupokea mziki wangu. Bwana Mbosso, juzi pale ukiwa vita ya Kwale, kuna wana pale ulipiga picha nao after kufanya ile show, naongelea Chiku Zee, naongelea Azla, ambao pale nilikuwa na washirika media. Ndio wazi kwamba wewe unashika sana na washirika media tangu kitambo. Labda je tu tutaje chochote kutoka kwa niko Mbosso na wasanii wengi ambao ulipiga picha nao? Tulipata nafasi ya kuongea na Shirko kidogo kwa sababu tulikuwa wote tupo kazini muda ule. Tumezungumza, kuna kazi itakiwa tuzifanye. Kwa nafikiri sitakuja. Mimi Shirko ni brother wangu kwenye safari yangu ya mziki. Shirko kanisupport sana, kanifundisha mziki, kasimamia mimi kwenye kurekodi. He's my brother. Kwa hiyo nikikutana na Shirko najiona niko nyumbani, nikija Kenya najiona niko nyumbani. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi nimeingia tena kwenye familia ya kaka George. Kwa hiyo nikija Kenya pia nakuwa na brother wangu anaitwa George, na brother wangu anaitwa Rashid Abdalla, na madamu wangu Lulu. Kwa hiyo nipo nyumbani yani. Sijui unanielewa vizuri. Ambapo sasa hivi mtandaoni kumekuwa na tunafunga mwaka na kila mmoja anatoa list yake ya wale wasanii bora, nyimbo bora. Labda kwako ukiambiwa utaje msanii bora wa mwaka 2023 unaweza kumtaja nani? Msanii wote bora. Labda wimbo wa sele. Kuna nyimbo kama Enjoy ambazo zimepata views. Wasanii wote bora. Wasanii wote bora. Ndio maana wamefanya nyimbo zimetoka na tumezipokea na tumezisupport. Kwa wasanii wote bora. Asante. Mbosso, naona umekuja wakati sahihi sana wa sherehe. Tukiangalia nyuma kidogo, kuna wakati ulikuwa ukija Mombasa una interact vizuri na mashabiki wako. Nakumbuka kuna familia nyingine, kuna shabiki wako alikuwa ameaga dunia hapo, ukaenda ukatoa pole pale. So sasa hivi kuna leo na kesho kabla show ya Kilifi, kuna mpango wote maybe ya kuinteract kwa kuna vitu vingine mbali na show ya ambao umepanga kule. Nini umepanga Mombasa? Nisiwe muongo, bado hatuja plani chochote cha kwanza, ila kwa sababu mwenyeji wangu nipo naye hapa, tutaangalia tufanye nini kwa sababu huko nyumbani kuna familia zinazohitaji uhitaji wetu. Kama kutakuwa na sehemu za kutembelea, mimi nishafika, natakiwa tuzurure. Kama kuna sehemu ya kwenda kuona watu wagonjwa, mayatima, nipo tayari tukatembelee tuone, kwa sababu
fula yao nao kutukutana na sisi. Wakionana na sisi wanasikia raha pia. Kwa nafikiri tutayarenji hiyo. Kuhusiana na swali ambalo ndugu yangu ameliuliza, acha niliendeleza kidogo. Kuna mjadala sasa unaendelea sana hapa. Wewe umekuwa na bahati kubwa sana kupata show za kuja huko Mombasa kuliko sana wengine Tanzania pale. Lakini kwa kuelewesha, watu wamekuwa kujiuliza, Mbosso akija tunatamani sana afanye collab na msanii. Tunajua umefanya na Susumila, lakini tunatamani sana. Hivi utaratibu uko vipi? Tuweke wazi tu. Mtu akitaka kufanya collab na Mbosso, utaratibu unakuwa vipi ndio wasanii wetu pia wajue? Okay. Mbosso ni msanii ambaye yuko chini ya management. Kuna utaratibu wa mawasiliano ya manager, lakini wasanii wenyewe tukikutana inakuwa rahisi. Mwaka juzi nilipata nafasi, tulifanya wimbo na Susumila, lakini hatukubahatika kuumalizia, ila tulikuwa tushaanza. Tulifanya, nakumbuka likuwepo Mombasa, lakini pia tulifanya wimbo na nani mwingine, kuna wasanii kama wawili pia tulifanya wimbo. Ni vile hatujapata nafasi ya kupata muda mwingi wa kukaa karibu na kufanikisha. Ila natamani sana, ni sio Mungu, mimi natamani sana kufanya wimbo na Sauti Sol. Natamani sana, nawasiliana sana na brother Ben, naongea naye mara kwa mara, namchekigi, nimemtumia pia wimbo mwingine. Natamani sana, moja ya ndoto zangu kubwa ambazo natamani zitimie ni kufanya wimbo na Sauti Sol. Sina haraka, na imani kuna siku watakuwa tayari na tutafanya. Hilo swala la Sauti Sol nakumbuka shawahi kidogo pale nyuma kidogo. Kwani inakuwa mapi pengine? Mimi naelewa, naheshimu kila mtu nafasi yake, naheshimu makundi, naheshimu msanii solo. Kwa hiyo nafikiri pia ubize wa majukumu ya kazi, shows, maandalizi ya ratiba zao, wakipata nafasi najua tutafanikisha ya. Bwana sasa Mbosso, tuangalie kidogo upande wa tuzo. Ngelea wajua sasa hivi Mbosso amefanya matukio makubwa sana kiangalia ndani huu mwaka, amefanya ngoma nyingi sana zimeenda sana. Lakini pia ukiangalia tuzo za naangalia international hizo international inaitwa awards, hatukuoni kwenye hiyo ramani mzee, unaona. Na pia mbali na hizo pia kuna tena pia kuja kwa kashi kwa kuhusiana na timu ya Tanzania Music Awards, kwamba alijua akakuweka nje na kuangalia umepiga matukio makubwa kwenye ngoma zako. Labda mwanangu inakuaje hapo swala tuzo? Ukipata tuzo ujue ume deserve kupata. Kama hujapata basi hujafaa kupata. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana hilo. Nikipata tuzo ujue nime deserve kupata. Nisipopata ujue sijafanya vizuri, ndio maana sitopata. Situko sawa hapo. Kichakusisitiza kwamba mashabiki zangu waliokuwa Kilifi, Mombasa, Malindi, si ndio? Kwale na maeneo yote ya karibu, mimi nimefika. Shauku yangu kubwa ni kuwaimbia wao wafurahi. Kama watakubali na tukiruhusiwa na usalama paka asubuhi, basi tutakesha paka asubuhi. Ila mimi shauku yangu nije kuimba na watu wafurahi. Ndio. Kwa pia tuko na mheshimiwa Jaji Kitabu. Labda neno moja tu kwa siku leo pia. Anauliza nani mwenzangu? Swali nini? Neno moja tu kwa asante ni watu wa Kilifi, watu wa Malindi, mafans wote wa Mombasa, Kwale. Njoni tufurahie, tufunge mwaka. Mwaka huu Mungu amekujalia, lakini mwaka ujao pia tufungue hapo hapo. Sehemu hiyo hiyo tuko na kaka yetu Mbosso. Amekuja hapa, kiingilio ni bure. Kwa hivyo haina haja ya malipo yote. Miguu yako tu ikulete, ikuponye ujione mwenyewe. Kwa hivyo nadhani kwamba ni dhifa ambayo tumeliandaa kwa watu wote wa Pwani, wa Kilifi na maeneo yote ya karibu ya Pwani. Sahihi kabisa. Maybe why this time, na mbona ukaamua kuleta Mbosso wakati huu hasa? Why now? Mbosso admire his music. Mi huimba yeye hajui, lakini tamuimbia atashangaa. Sahihi. Lakini hiyo nini? Kuna vijana ambao wanajikuza. Ambao hii si mara ya kwanza nishaifanya hapo nyumae. Lakini sikuleta mwanamuziki wa kutajika. Sasa nishaleta mwanamuziki atuje kama tuseme ni kuwapa mfano kwamba music sells, music is life, na ni maisha, na unaweza kupata mapato yako, na unaweza kusafiri kwa sababu ya muziki. Kwa hivyo wasichukulie ile mzaha ambao unaona, nataka wawe waimarike kimuziki. Kwa hivyo ni njia moja ya benchmarking, njia moja ya kuonyesha kwamba pia unaweza kufanikiwa ikiwa utakuwa na discipline, ikiwa utajituma zaidi kama vile kaka yetu alivyojituma. Maybe apart from Mbosso kuperform, maybe kuna mikakati yote maybe ya kuorganize wasanii wa Kilifi baadhi wafanye collab na Mbosso. Nadhani hao ni maongezi ambayo bado yatakolea, kama mwenye alivyosema, yategemea wakikutana na yeye. Wasanii, unajua ngoja nikuelekeze, nigusie swala moja. Unajua kolabo ni rahisi sana kuifanya msanii na msanii wakikutana kuliko msanii akitaka apite kwa management. Unapoenda kwa manager, unataka ufate utaratibu. Wasanii mkikutana mnafanya vibes. Si mnaelewa, mnaweza mkaa na mizuka yenu mkafanya. Lakini
mambo ya kufuata sheria tuna meneja anaomba collab ile inakuwa yani mimi mwenyewe sipendagi. Kwa msanii ukinicheki mimi mwenyewe inakuwa rahisi tukafanya kazi kuliko ukifuata utaratibu kuna ugumu wake. Utakuja lakini mimi nitakupa utaratibu lakini ukishapitia kwangu kuna urahisi kidogo. Connecting to that bana Otile Brand anasemekana kwamba alishai kukutafuta kwa ajili ya kufanya collab lakini pia ukamtupia kwa uongozi. Hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu gani? Ngoja nikueleze. Sijajua kuna nini, nishakutana na hizo mambo za Otile Brown Mbosso. Mimi namheshimu, naheshimu muziki wake, naheshimu sana yake, anafanya vizuri, ni msanii mzuri. Kwa si vizuri sana kwenye kila interview tukaja tukawa tunaongeleana hivi, naleta chuki na inapandikiza sifa mbaya. Mimi si sifa yangu yani. Mimi sio sifa yangu hiyo. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi, naomba niende nikafanye kazi yangu. Nashukuru sana. Asante.